Faruk. Jaje Faruk. Acha hizo Faruk. Sare hizo. Jaje. Mimi niko vlogging kiasi. Lazima uonekane vlog yangu Faruk. Kwani moro yangu rada. Unasema niko fit. Check. Nimekuja vitu fulani huko juu. Vitu zangu. Nataka mko juu siku moja. Nataka hata kunialika ni sawa. Nakualika. Sasa nikamde gari. Sinda kukuleka na rada. Ndio kuonekana utaayo Faruk. Nakucheki. Walai. Ikoje sasa? Bie. Walai. Bana dai kukaa muko kwa shop. Sawa. Yeah? Mimi ndakutafuta tu tu. Ndio. Sawa. Wazi Faruk. Shukrani. So that's Faruk. One of the biggest thrifters here in Nairobi right now. Like I'm serious, like he's the biggest right now. He's styles like one of the biggest artists here in Kenya, like Otile Brown. You know, I'm serious. I'm not joking about that. Where are Anand? Anand? Let's see what you're doing. Wish you. Nancy, you're going to have a mambo, say. I thought you can play it, but you did. You're going to have a mambo. Ada tisho moja. Ayo acha wewe. Walai. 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 Acha nipige huko juu kwa kina Shem. Kwa mtu wa banja, si ndio? Wazi. We Warren. Warren. Nirudi ama? Sinajua. Acha nifike huko juu kwanza alafu na kama uko hapo hadi saa ngapi? Sawa na kama lakini. Oi oi. So that was Warren, not Wayne. They're true. I'm sorry Warren, man. I'm trying to run away from the mud that is here because I'm not wearing gumboots or shoes. I'm just wearing like some slippers here. Ah.
So crowded, guys. So today's on a Tuesday. The time around 10 a.m. the morning, you know. Wazi. Ni sawa tu, mwazee ni sawa tu. Mimi ndugu yako mkubwa wa mdogo. Rada si reflect hapa down bus. It's been long, man. Yeah, I didn't pick a story hapa chini bus. It's been long. Yeah. Chef unasemaje? Check chef, tunteremsha hapa chini kidogo, alafu mnaja vitamalizaje. Correct. Teremshe for the call. Mtu baada gambo tumegeni. Uski? Nimekuja na route nyingine. Nyingine za kukubeba. Wewe umenyesha kila mahali bro, wewe utaniambia tu. Ah, slide go to buy to nyingine. Kile David anasemaje? Cheki. Sitiremke video. Na kama sahi tu wala. Sawa, nianze kunywanga chai mapema juu uko wewe. Sawa, ina noma. Sawa. Asante sana. Uski shep. Wewe shep sawa, ni kuna beef na but ni sawa. Ni sawa. Tuyo tuongelea sahi. Sio rasema jukoje? Mimi niko fiti. Kwa mimi koje? Cheki. Rada road ni gani tena? Jue. Niambie sasa shem. Bonga diskie. Tuko live. Sina sema. Ulipe shangu hapa itwa shem. Nianze. Sidio? Hebu ambia hapa ni wapi shem? Hapa ni Gikomba kwa viatu. Aha. Ria viatu hii. Cheki na deki ya tu piezi lakini, staying to shi. Zileza pale down. Ziko. Kuna kazi nyangu ni mkujia. Alafu nimeke kwa gari yende. So ni kwa na hiyo pia ni content. Yata ni kamu ni shainie. Kani kamu shainayo. Na ni streme ya shaimba na nini unakokogopa hapa. Na huku ni mtayari. Siku mingi lakini. It's been long, man. Last time niliko siku gani tukua pamoja? January. Walai? Usini kuja mtayani? Kana. Ah, pia mimi nishaki kujenga ku vlog. Eh, ulikuja huku tena. Huko ama huko. Ah? After mtaa. Eh, ni kwa mashughuli zingine pia mimi. Faruk. Faruk acha hizo. Very boy wangu Faruk. Lazima ni support kidogo onekane kwa vlog. Lazima muonekane. Nimeonekana. Na sikulipishi. Niaje. Nashukuru kwa image right. Bwana hii kitu najua ama nyeweso. Teki, Faruk, lakini mimi nataka tunipe content yako. Sipata vijana. Kazi yako ni dead. Dead. Acha hiyo. Faruk jo. Dead. Lakini tuongea, si ndio? Sawa Faruk. Sawa. Chemo chuodo. It's been long, man. Wewe hata uchingi video zangu hata. I do. Ah, you are. Bora je comment.
Tunapo shemu chote in the house. Bile na watching kwa TV, na kwa TV niona ina aina hapa. Oh, iko wendo jona. Iko, na cheki. Pinya, okay, button, sindio? Alafu si nini itakam, yu nini ya YouTube itakam hivi, kame yang, sindio? Alafu itakupea mo option. So scroll yu saidi ingine, unaplace ya ma comment. Shema sha kwa msani huku tena. Kwa hivyo wandafanya hivyo leo? Comment, brala mumuambia wasi, acheni hizo, mwezi ni support lakini na mini boys wenyu. Acheni hizo. Unatakaje? Yaani the WhatsApp community. Unajua mimi si uzi video sahihi. Usiona si. Kopoa. Siri do WhatsApp. Ndakam. Kwa sahihi si kopoa. Achem si mimi maliza hadi hata. Oh, iko sawa. So skina dai sekunde chukua tu pant moja. Na niko sawa. Uchakua governor chef. Nakuja. Niaje. Nakuja Ivani. Shemza radafta hapa mijumia daip. Nadai toja pale down. Toja tu moja. Lakini si job yako lakini. Job yako rada. Lakini kwa stay pia time bana. Sina tutremka ni roti hapa. Ah, kwani ai atu ai she macha hizo. Aje. Unaenda kwa mapants. Si unaweza tutengia hapa. Sasa si lazima tufike tena wewe basi ama. Si mtano wako na chai pale dawu. Mtano. Aujongi ile madawa chai. Oh, yenyewe bado unakunyonga chai huko juu. Sasa kwaje? Sasa kwaje? Labda ni semenda kwa mbele ya mtaa. Leo ni? Labda tubonge tu FB tu. Tunakuja lazima nijue leo ni siku gani? Exactly, sasa lazima sasa nipange sasa. Eh, sasa leo lazima nijue siku gani? Naweza kupisa point mbaya. Tupite leo jioni. Leo naona. Tukibado niko tu ile place lakini. Sasa hizi tukura lami. Sasa hivi kwa nani? Kama unavaa slide ndio jamaa hapa. Unavaa slide kuja soko. Acha mpaka. Slide stoa shwa tu bwana. Maji iko. Hebu jana kamera yangu lakini. Yaani wasa ku snatch. Wanaongo umejam. Jana gundwanga ni kamera hapo amemwacha. Ya sasa ule jamaa kumbe ni kamera. Kuna jamaa chai niambia kwa gari, "Kaigaiga hiyo ni kamera." Nikishem tetemka na hapa. Hapa tu pande tu moja hapo kwa place alafu tunarudi. Nakurudi cha hivi. Nini ni shem? Twende tu. Eh? Rada lakini busy kwaje lakini shem. Busy ni mbaya. Ya hiyo ni uongo. Na shem si online si tu push tu online vizuri. Pika kelele hata ukwangi nini TikTok. Na vinyo kuna place fit hapo ya kunini kusukuma. Ya kupiga kelele. Ingia TikTok weka namba. Bruno chiki squeeze yani unachiketa ule mse mwenye ako Jimmy Gori. Unajua naweza buy kiatu. Na alafu ako TikTok. Lakini pia shem. Sababu mimi nimelalisha. Wewe ndio yani umezoea ile kitu ya kawaida. Unaelewa? Same old ways. Unataka tu kufanya the same shit na unataka result different. Hizi kama. Eh pia lazima uchange. Acha nikwambie kitu kuna dope kweli. Sisi nasema juu nini na kitu. Kuze kana ndio hiyo. You say mimi niko shock na angalia. Yaani niko shock na mseme mwenyewe. Pia hata mangume mtoa nje ya hii wiki. Yaani kuna vile pia anapiga mu vingine deadly. Mimi niko sure. Hata kaja sema. But hii kuna tu msamepiga tu shughuli yake fiti.
Na kwanza hata hawasemangi, hawakupiga shughuli fiti. Hawasemangi hata. Watakwambia kumaribika. Ilikunoma. Ilikunigunduaga. Hao ndo kwanza watakwambia, mvua imeharibu. Mvua imeharibu shughuli yetu. Lakini yeye anajua venye nini yake inakaa. Kuanzia hapa zile pant bagi bagi. Ah, acha nimchukulie tu jeans. Sasa shida ni nini? Natumia siku zote elmani. Hapa tena ni yama. Hivyo hata simu. Hivyo diwezi kujua simu saizi. Si uko na namba yangu ya telefoni. Shika hapo weke sai. Nini ni chef? Wewe ndugu yangu lakini saa zingine zina bizungu aje. Nini ni chef? Ndio sai na record sasa. Ukan mzee. Ni wa YouTube hata bro. Oh YouTube. Yeah. Sasa unajiita nani? The African Nairobian. The African Nairobian. Yeah. Wow. Wazi, shukran. Yeah? Hii ni Menjos, rada. YouTube, African Nairobian. Please, mni watch bro, alafu mcomment. Yeah. The African Nairobian. African Nairobian. Hivo tu. Wazi. Lakini wakanya mwachangamuka. Hiyo saa zingine naongana machu safi. Ah, ila kwaje rafa kuja huku kwanza. Wani, awe waacha pia rafa pia. Rada. Ujai comment hata sawa tu. Nyie mnamnitaki Nairobi. Wallahi hata sijai angalia. Wallahi acha hizo. Sawa, nitaenda kucheki. Sawa, unateremka. Hemu post daily. Ni achukua tu t-shirt alafu mnajitoa. Haya. Eh. Na hata njuguna hapo ndani. Ako wapi? Said gani? Uko na namba yake huko hivyo kwa hiyo simu yako? Usiki? Hadi mimi niko ni kwa hiyo Said gani na simu na acha nichukue namba yake. Wazi. Beshem. Cheki yazi, tulijengi namba kote za hapo. Kote zi nini, kono una namba kote za aje. Zi yazi nini. Atatana na aje. Kwa utiko. Zani kuchukua pia. Azi. Mekupita hapo akili zili kwa hapini kakundua badai. Wazi. Acha hizo yazi, wala yazi ya kuchukua wala yazi, we shia. Cheki. Una nchukua. Bila ni watu wanza kutumia tumia ni kwa sababu. Acha hizo. Yes. Auko hapa hari nini? Yes, tulia.